madaraka, wakazi wa Bungoma wameonyesha hisia tofauti, wengi wao wakiwa wamefurahia kwamba Bungoma itaandaa sherehe hizo kwa mara ya kwanza. Aidha, wakazi hao wamesema kuwa ni fursa mwafaka kwa kaunti hiyo kupata maendeleo. Matakio yangu vile mheshimiwa anakuja hapa, mheshimiwa Dr. William Samoei Ruto akikuja, tunafurahi, tunamkaribisha kwa sangwe na nderemo, kwa vile sisi tunafurahia kama sisi madriver wa Bungoma school drivers. Mimi nasherekea hii nikisema karibu sana mheshimiwa, na mheshimiwa Wetangula karibu sana vile umetuletea mgeni. Mataraka ni kusherekea miaka 61, na hiyo kusherekea uhuru tunasherekea kwa sababu pia sisi Bungoma tunasherekea tukiwa tunaona matunda ya Mataraka Day. Kwanza nataka nishukuru, maana tumeletewa hii siku ya Mataraka Day, lakini kwangu kama mwanabiashara sijaona uzuri, maana hata ukiangalia hivi mapikipiki zimesimama, maana hakuna mahali ambapo tunabeba tukipeleka wateja. Kwa hivyo kwangu sijaona ya kwamba imesaidia sana. Pia nachukua hii nafasi kushukuru mheshimiwa Rais, mheshimiwa Speaker Wetangula kutuletea Mataraka Bungoma. Tangu uhuru hatuchawahi kuona sherehe kama hii katika kaunti yetu. Kwa hivyo mimi natarajia hivi mheshimiwa Rais atakapowasili hapa tarehe mosi ama tarehe